Agano zito la mwanaume ni kutafuta kwa jasho. Kutafuta kwa jasho, wesikia tu kutafuta kwa jasho. Nilijaribu kila biashara, sikufanikiwa. Nilifanikiwa kufanya biashara haramu ya kuuza mirungi au milaa. Nililisha familia yangu kwa biashara haramu na ilikuwa ni yenye tabasamu. Nilifanya haswa kwa juhudi. Napo nilikwama. Nilikamatwa na mteja wangu uliisha kabisa. Nilijaribu biashara zingine na haikuwezekana tena. Nikajikuta nimerudi tena katika biashara ya haramu ya mirungi tena. Nilifanikiwa kubeba mzigo huo ambao nilikuwa nina uhakika wa kufika na kuuza na kisha kurudi tena kuchukua mzigo mwingine. Wakati narudi, nilirudi kwa kasi sana. Maana ndio tegemeo langu la mwisho tena. Niliendesha gari kama kichaa. Nikijua nikifika nitashika maburungutu yangu na kurudisha ufahari wangu tena. Wateja wangu waliendelea kupiga simu hata nikiwa njiani. Unafika saa ngapi? Unafika saa ngapi? Basi niliwahi kwa mbio na haraka. Maana mtaji wenyewe ulikuwa ni mdogo sana. Nikiamini mtaji wangu utaenda kuwa mkubwa. Nilitamaki nyuma yangu gari ya askari. Basi mzigo wangu ulipokunywa na niliishia kufungwa miaka mitatu. Na hivi sasa nimeachiwa huru. Narudi nyumbani tena nikiwa sina chochote. Na washingapi manija? Da, hapa ni game 200 tu ndugu yangu. Da, kama chincha tena. Ah, mna chincha tena sina mjisaji labda kama unaweza kupata. Na naifiki hapa. Mwanangu hapa. Sapa. Ni dance? Da, hapana. Sisi tunafanyaje leo? Sina sapa chincha ndio nakocha. Kipengele na sisi. Ah, dadangu.
Afrika. Ni vyepesi kwa mwenye afya kuhubiri uvumilivu kwa mgonjwa. Eti ni vigumu kazi kufanyika pasina kutumia kiganja. Kizuri kina uvumilivu, wakati mwingine kina maumivu kwayo. Lazima haijui sheria, mwenye busara katika mapendo hajisifu kwa ufundi wake. Ukweli una ukweli, tomana maumivu ndani yake. Bakala ni unyanyua mchukulia ya nyama hapo. Nchi imara ni funzo la mawazo juu ya habari ya moyo wenye hasira. Pole sana ndugu. Asante. Sasa hizi. Salama. Ngo ushafika? Ushafika. Pole sana shemeji yangu. Tushapoa. Hapo ndugu yangu. Shikamoo. Baba ujambo ndugu yangu. Pole sana ndugu. Asante sana. Pole sana. Tushapoa. Ni mipango ya Mungu. Ni pole ya wote. Naona ndo tunaenda. Yanatatua hivi makaburini tupeke shemeji. Unajua? Sasa ndugu yangu. Ndio. Kila kitu mambo nimeweka sawa. Kwa naomba mnapoenda huko mwahi kurudi hivi tumalizie kile kikao. Ndio tunafanyaje? Basi mimi huko. Nashukuru. Singo watu wapi? Haya poa kaka. Poa sana dogo. Ah, shukrani. Poa. Najua kuna muda mtu anakimbia matatizo. Kila matatizo yenyewe ndo yanakufuata. Kuna muda unajitahidi uishi maisha ambayo yana amani kwenye moyo wako. Lakini amani inapotea kutokana na watu. Tena watu wasiokuwa na huruma. Watu wanaojijali wenyewe, watu wa binafsi. Ama wanazijali furaha zao kuliko furaha za wenzao. Mbona ajali maisha yao kuliko maisha ya wenzao? Kuna muda natamani ningebaki kule kule kuliko kuja kwa watu wa binafsi. Watu ambao wamejawa na ubinafsi wabaya wenye roho mbaya. Sijui nimemkosea nini Mwenyezi Mungu. Sijui nimefanya kipi kibaya. Sijui nimekosa nini jamii. Sijui Mungu ananipa adhabu hii kutokana na nini kiasi kwamba kila siku matatizo ni mimi. Hata wale niliowapenda nao wananisaliti. Wananiumiza. Hivi nilikukosea nini mimi? Niliondoka nikiwa nakupenda na nakuahidi mke wangu nakwenda, lakini nitarudi. Na wewe pia uliniahidi kuwa mume wangu, nitakusubiri kwa wakati wote. Je, na wewe umeamua kunisaliti? Hiyo mimba ni ya nani? Mume wangu, naomba turudi nyumbani, nitakuelezea ilivyokuwa. Hofu, wewe ni mtoto gani usiokuwa na adabu? Umefanya kitu gani kila siku unaniadhibu? Kwa nini ni mimi tu nakosa matibabu? Ghadhabu ni nyingi tabu. Nikijipa tumaini wewe unaleta hisabati, ni sabati sipati jibu. Kwa nini unabagua? Umenifunga kili jasiri na songa mbele. Kifikiri mazuri matendo yenye kiza tele. Unanipa shubiri. Yani, toka nimerudi pamoja na mishemishe zote za msiba, pilika zote za msiba, lakini kaka sijafanikiwa kumuona. Na ukiangalia wewe
ndo rafiki yake wa karibu. Sasa sijui utakuwa na taarifa gani kuhusiana na swala zima la kaka. Ni kweli? Unastahili kuuliza hivyo. Na nilitamani nisikwambie. Lakini kwa sababu umehitaji nikueleza, haina budi ndugu wangu kukwambia. Nina shida basi. Ni kweli kaka uliyemwona hapa anaondoka kutokana na tukio ulifanya. Huyo ujauzito unaona wa mkeo ni wa kaka yako. Na amekimbia baada ya kusikia wanauli kutoka jela. Hivyo hata hii taarifa ya msiba hana. Kufanyika pasina kutumia kiganja. Kizuri kina uvumilivu, wakati mwingine kina maumivu kwayo. Lazima haijui sheria, mwenye busara katika mapendo hajisifu kwa ufundi wake. Ukweli una ukweli, ndo maana una maumivu ndani yake, na maumivu ndo silaha tosha ya kudondosha ujinga wake. Kisicho imara ni funzo la mawazo juu ya habari ya moyo wenye hasira. Tumokota makopo. Ah, mpuzi mkubwa wewe. Ah. Unaona ajabu kuona utupu wangu ikiwa familia yako umeivua nguo. Shazi mkubwa wewe. Nimesahau. Asante kwa kote. Maana umependeza sana Sia. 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 Kwa nini kila siku mimi?
Matatizo yananifuata mimi tu. Mino! Nasema inshallah babu ntarudi japo safari ni ndefu ametuzidi na mengi. Ngoma zetu, nyimbo zetu, sinema zetu nyumbani tunapopana tuwini. Babu anacheka sana, anatabasamu, anasema rudi nyumbani. Umri umeshakwenda wa kutenda ni nani? Nasubiri kufa nikifa mtanizika nyumbani. Namwambia babu muda tasuba. Tasuba, kisimo cha maarifa, tamaduni, music na ngoma za Kiafrika. Babu na nabia, tasuba tasimama milele. Mungu meipa baraka, hata kikesha kwa pori na banga, haitoki sadaka. Ila wabie wazidi kupambanua, mila na tasuba.